Kisha kusema hilo, wana wa Israeli wakasema aseme, sasa mbona hata na sisi watoto wazaliwa wa kwanza, mbona nao watafariki? Mungu akawaambia msiogope. Nataka niwaandalie Pasaka hiyo. Haleluya. Pasaka kwa wana wa Israeli. Mungu akawaambia ya kwamba mtauchinja mwana kondoo na mnachukua kwenye ile bilia 3 za mlango ama zile mbao 3 za mlango kama vile hapa, mnaipakana damu ya ule mwana kondoo ambaye mmeuchinja. Na Biblia yangu inaniambia ya kwamba tazameni mwana kondoo Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Na wana wa Israeli wakaiandaa Pasaka. Wakamchinja mwana kondoo. Sitaenda kwa habari za kumula haraka ama nini, sababu nimesema leo niko nakupatia roho kuhusu Pasaka. Umuhimu wa Pasaka uione kuanzia leo na usimame kama Mkristo. Wasema Pasaka nitakuwa naisherehekea kwa nguvu kubwa sana. Wana wa Israeli wakamchinja kondoo na wakapaka damu kwenye mlango. Walipopaka damu kwenye mlango, na malaika wa Bwana alipokuja usiku ili kuangamiza kila kizaliwa cha kwanza. Kama kuna dende mwako, mtoto wake wa kwanza kwa atakufa hiyo usiku. Mbuzi, mzaliwa wake wa kwanza, hiyo usiku atakufa. Sawa na Luka, unamkitanga chumba la watoto, ukiangalia mzaliwa wako wa kwanza naye alikufa. Unakuta yani kile cha kwanza kama uko na mifugo 5 tofauti, utakuta kuku ya kwanza ilikufa, mbuzi ya kwanza ilikufa, ng'ombe ya kwanza ilikufa, na mtoto wako naye wa kwanza naye alikufa. Ikakuwa maajabu sana katika Misri. Na hapo njoo Biblia yangu inaniambia hivi ya kwamba Biblia ya Kiingereza inasema vizuri hapo, hii jambo naipenda sana. Inasema ya kwamba ni kupita juu yake. Waingereza watranslate wetu kupita juu ndio kusema ni Kiingereza. Passover. Haleluya. Yaani ni Passover, ni Pasaka tena. Haleluya. Yaani malaika wa Bwana alipokuja, ule malaika mwangamizi, ili ya kwamba aangamize kila kizaliwa cha kwanza, alikuwa akiangalia damu ya mwana kondoo. Ana Passover. Sema Passover. Fanya hivi mkono wako juu. Fanya hivi mkono juu. Fanya mkono hivi juu. Passover. The Passover. Kwa mashina yangu na Passover. Kwa tatizo lilokataa Passover. Kwa shida zinazonisumbua Passover. Hii ndio wakati ya Passover. Hata simama kwa miguu yako kidogo nikuoneshe. Simama kwa miguu yako miwili mahali unakuwa. Tia mkono wako juu hivi. Sema na Passover kuanzia leo kwa shida zangu. Na Passover kwa mahitaji yangu kuanzia leo. Na Passover kwa shida zangu. Magonjwa niliyokataa. Na Passover. Siyasikia sauti yako bado. Sema Passover. Na kupita juu. Passover kwa shida zangu. Passover kwa ukimwi. Passover kwa matansio ekable. Passover kwa sukari iliyokataa. Passover kwa maroho tansio vita kuumiza na Passover. Kwa jina la Yesu Kristo tunaweza kuketi chini. Hii ni mwezi ya kupita juu ya kila shida, kila mlozi ambaye amesimama kwenye maisha yako. Hii ndio saa ya kusema na Passover kwako. Kila ambaye amesumbua shida zako, kila ambaye amesimama kwenye dosia yako, wamesimama kwenye matatizo yako, hii ndio saa ya Passover. Kama na Passover, na Passover. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio wakati sasa ya ufungulivu mkubwa wa Kikristo. Hata mlozi akijidanganya sasa, mwa hii periodi aseme akuya kuloga, hawezi hata dipende. Hii wakati ni wakati ambapo kila shida yenye iko ya nguvu, niko nakutangazia kwamba jioni ya leo kila matatizo